Mafunzi zaidi. Okay, asante sana Mheshimiwa Kireba, Your Excellency the Deputy President, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, wanakamati wa halmashauri ya hii shule, wote wale walioko hapa siku ya leo, my fellow members of parliament, wana ABC na wasasi, Bwana Yesu asifiwe. Tusalimiane hewani. Mungu ni mwema. Na kila wakati Bwana Kirima, Mheshimiwa, leo sio siku ya maneno mengi. Lakini nataka kushukuru sana Your Excellency. Nataka kuambia Wameru hivi siku ya leo. Mheshimiwa Deputy President, kwa Wameru si yale mambo ya kuongea. Yale, unajua kuna mambo ya roho na mambo ya nini? Ya mdomo. Katika mambo ya Meru, His Excellency the Deputy President na hata Mheshimiwa Rais ameyaweka kwa roho. Wasungu wanasema scratch my back I scratch what? Yours. Katika Meru nzima, kila pembe, kila kona, mmemuona Rigiji akiwa kule. Hii ni kumaanisha anatupenda. Na kama mtu anakupenda, sisi wa Meru tuwa ambaraji angkanya mojengwe tatea. Na mojiona utuenda. Sisi pia tunurundize shukurani. Kwa kumupenda, kumutii na kumushikilia. Wanafunzi, wanakitonga amesema hivi. You have a dream. You must chase the dream. Moto ya kule starehe wanasema natulenge juu. Njia ya kurudisha shukurani kwenu kwa His Excellency the Deputy President wa Jamhuri ya Kenya ni kufanya vyema, ni kutia bidii, ndiposa wakati wa matokeo anasikia shule ya Budhozi iko pale juu. Na hiyo ndio kitu atafurahia zaidi. Sisi Your Excellency, mimi natoa shukurani. Kule Igembe North tumekuwa na shida mingi ya usalama. Lakini wewe ukatuambia hayo mambo yatakoma na serikali ya Mheshimiwa Rais imetuangalia vifaru sasa vinatirimuka kule. Tunavipata kwa wingi na pia ukatupatia County Commissioner ambaye anaangalia mambo ya usalama kwa upendo sana. Na nataka kushukuru kwa sababu ulituambia huyo akifika mambo yetu yatatulizia kidogo. Lakini hata hivyo, Your Excellency, pale kwa miraa kuna kateos ambao wako airport. Na ninajua we ni mtu wa kupambana na kateos kwa mambo ya pombe, mambo ya kahawa, mambo ya mayani chai. Sasa mambo ya miraa, angalia hapo pale hapo katika kiwanja ya Wilson na kule Jomo Kenyatta kuna kateos ambao wameangamisha watu wa miraa. Asante sana, sitaki kunena zaidi ya hayo. Hayo mengine tutakuelezea kwa sababu umetupatia nafasi ya kukuona kila wakati. Lakini the entire Budhozi fraternity, nyinyi ni watu wasomi, nasikilieni hapo hapo. Sasa kwa vile pia mimi ni mwalimu na huyu Kirema ananilenga, anasema nilikuwa kiongozi wa walimu, a member of the National Executive Council ya ile chama ya Nati, ile ilikuwa na nguvu kuliko KANU wakati ule. Lakini kachapo wakati huu, pia nitaangalia walimu, nitatoa kwa sababu ndio wanafanya kila kitu, nitatoa pia 20,000 kwa wao, ndio waweze kutembea na kufunza vizuri hao wanafunzi. Asante sana. Hey, wanafunzi wamesaulika. Wanafunzi mmesaulika, muko ama muko? Aleni nguwa nyani nguwa ambi tengiritu wa ntimbune nkele babuye. Bakaliba bako alimu wake. Ai, morome ngombe njao, ngombe mbio. Keba undaera buwe nyani nguwa nkongera 20 era ole ya nandeke enda kubwa. Tisa sawa, kaire buye nkarayana mono. Sasa mimi unajua UX.